Unafanya nini hapo? Nakuuliza unafanya nini? Hisi ni sumu hii. Yani unakunywa sumu? Ndugu yangu. Kwa nini unafanya hivi? No, nakuuliza kwa nini unafanya hivi? Sasa kama maisha ni magumu ndio kunywa sumu? Ndugu yangu, usifanye hivyo. Sikiza nikwambie. Haya maisha ni magumu kwa kila mmoja, si wewe peke yako. Tajiri analia, maskini analia, na mtu wa kadri pia analia. Lakini haya maisha hayatakuwa hivi kila wakati. Kuna wakati mambo yatabadilika. Usikate tamaa wakati mambo ni magumu. Jikaze, songa mbele. Sio wewe peke yako unaopitia haya yote. Sasa ukikunywa sumu wakati unategemewa, wewe ni mtoto wa wenyewe, wewe ni mtoto wa mtu, wewe ni baba, wewe ni mjomba, wewe ni mtu wa watu. Usifikirie kwamba upendwi, ni kwa sababu haya maisha yanapata kila mmoja. So tafadhali, please, hebu wachana na hii. Usikunywe sumu, wachana nayo tafadhali, hebu wachana nayo.